Daniel. Kitabu cha Danieli. Daniel chapter 12. Danieli mlango wake ni wa 12. Verses 2 and 3 only. Mstari ni wa 2 na wa 3 peke. How did you just sleep in the dust of the earth? Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya inchi. They will awake. Wataamuka. Some to everlasting life. Wengine wapate uzima wa milele. And others to shame and everlasting contempt. Bali wengine aibu na kudharauliwa milele. Those who are wise na walio na hekima will shine like the brightness of the heaven. Watanga kama mwangaza wa anga. And those who lead many into the righteousness of the Lord na hawa waongoza wengi kutenda haki, they will shine like the stars forever and ever. Watanga kama nyota milele na hata milele. Listen to the revelation to you. Sikiliza ufunuo kwako wewe. The Lord is saying, Bwana yuasema, that those who are wise, kwamba wale walio wenye hekima, they will shine like the brightness of heaven. Watang'aa kama mwanga wa anga. What is the message to you there? Ujumbe kwako ni upi hapo? So when the Lord now is able to repeat this conversation, hivi sasa wakati Bwana anaweza rudia maono haya, he's telling the church, analiambia kanisa, that time has come, kwamba wakati umefika, for the church to be wise, kwa kanisa kukua na hekima. But the book of Proverbs, lakini kitabu cha Mithali, chapter 9 verse 10, mlango ni wa 9 mstari ni wa 10, and chapter 1 verse 7, na pia mlango wa kwanza mstari ni wa 7. I am reading Proverbs. Tunasoma kitabu cha Mithali. Again, write it down. Tena iandike. The book of Proverbs, Mithali 9 verse 10. Mithali mlango wa 9 mstari ni wa 10. He says the fear of the Lord, anasema kumucha Bwana, is the beginning of wisdom, ndio mwanzo wa maarifa. And the knowledge of the Holy One, na kumjua mtakatifu, is understanding, ni kufahamu. That means God is speaking to the church today. Hiyo inamaanisha Bwana analenea kanisa hivi leo. He's asking the church, analiuliza kanisa, Je, have you lived in the fear of God? Je, mumeishi katika kumucha Bwana? He's telling the church, analiambia kanisa, that the season has come, kwamba majira yamefika, for the church, kwa kanisa, to go into the wisdom of God, kuingia katika hekima ya Bwana, which is the fear of the Lord, ambayo ni kumucha na kumogopa Mungu. What does it mean, the fear of God? Hiyo inamaanisha nini kumogopa Mungu? To live under the authority of the word, kuishi chini ya mamlaka ya neno. Today you find noble ya Yesu in the church. Leo unapata ndombolo ya Yesu kanisani. To find jeans and rap music in the church. Unapata jeans na rap music kanisani. Reggae music is in the church. Unapata muziki wa reggae kanisani. False prophets are in the church. Manabii wa uongo wako kanisani. They are prophesying about the things of the world. Wanatabiri kuhusu mambo ya dunia, mambo ya kidunia. They are preaching a horizontal gospel. Wanahubiri injili ya hapa duniani. A gospel that does not connect the church to God. Injili ambayo haiambatanishi kanisa kwa Mungu. The accumulation of wealth. Kupata mali na kuilimbiza. If you tune on Christian TV, ikiwa utafungua runinga kikristo, you will fall down and cry. Utaanguka chini ulie kabisa. The devil has entered the house. Shetani ameingia katika nyumba. And God is asking the church, na ya Mungu analiuliza kanisa, I have seen you. Nimewaona. I have watched you. Nimewaangalia. But I am asking you today, lakini nawauliza leo, have you walked in the fear of God? Je, mmetembea katika kumwogopa Mungu? I don't see the fear of God. Sioni kumwogopa Mungu. When God looks at the church, wakati Mungu anaangalia kanisa, he does not see the fear of God. Yeye haoni kumwogopa Mungu. The priest doctors, wachawi, they're giving pastors majivu. Wanapatia wachungaji majivu. They're giving them some dust. Wanawapatia mavumbi. When they are preaching, they are touching it. Wakati wanahubiri wanaiguzaguza. The church of Christ, kanisa la Kristo, the dispensation has come, majira yamefika, for you to go back to the fear of the Lord. Kwenye kurudi kwa kumwogopa Mungu. Because only the wise, maana tu wenye haki, living under the fear of the Lord, wanaoishi chini ya kumwogopa Mungu, will see the kingdom of God. Watauona ufalme wa Mungu. He says the wise, anasema wenye hekima, the church that will be wise, kanisa litakalokuwa na hekima. The church is you, the Christian. Kanisa ni wewe Mkristo. You will stand before the Lord alone. Utasimama mbele za Mungu peke yako. Even you in Tanzania, hata wewe uliye Tanzania, the Lord has shown me which doctors in the church, Bwana amenionyesha wachawi kanisani, that will not bring you to the kingdom of God. Hiyo haitawaleta katika ufalme wa Mungu. But he says, lakini yuasema, and those who lead many into the righteousness of God, bali wao waongoza wengi katika haki ya Bwana,
They will shine like the stars. Wao watang'aa kama mwanga wa anga. Forever and ever. Milele na hata milele. What is the message to you, the ujumbe church? Ujumbe ni gani kwako wewe kanisa? That means the Lord. Hiyo inamaanisha Bwana. He spoke revelation. Alinena ufunuo. Chapter 22. Mulango wa 22. Verse 12. Mstari wa 12. Which says. Inayosema. And I'm reading it here. Naisoma hapa hivi. Revelation chapter 22. Ufunuo wa Yohana 12. I'm reading verse 12. Ninasoma mstari wa 12. Listen what he says. Sikia anavyosema. Behold, I am coming soon. Tazama naja hivi karibuni. My reward is with me. Na ujira wangu mkononi. And I'll give to everyone according to what he has done. Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. I am the Alpha and the Omega. Mimi ndiye Alpha na Omega. The beginning and the end. Mwanzo na mwisho. Listen to me, precious people. Nisikize watu wa thamani. He talked about the judgment seat of Christ. Alinena kuhusu kiti cha hukumu cha Kristo. He talked about the white throne judgment. Alinena kuhusu kiti cha upe cha hukumu. You cannot just say I'm a Christian, I'm going to heaven, that's enough. Hawezi tusema kwamba ni Mkristo tena binguni na hiyo imetosha. Paul says let us fight for the prize. Paul anasema hebu tupiganie ile zawadi. Perfection your Christianity. Enda utimilize Ukristo wako. No, I challenge you. Nina wachanga moto. Perfection your walk. Mufanyie mtembeo wenyu uwe kamilifu. When you walk in the streets and they tell you this is a Christian. Na unapotembea katika mitaa wanakuambia huyu ni Mkristo. And you look at the Eastern religion. Na uangalie ile dini za mashariki. The Eastern religions are dressed more holy than the Christian. Madini zile ambazo ni za mashariki wanavalia vizuri kuliko wa Kristo. Let us perfection the walk. Hebu tutimilize mtembeo wetu. Whom are you dressing for? Wewe unavalia nani? I am asking you to dress for the king. Na kuuliza vali ya mfalme. Let us leave uzinzi. Hebu tuachane na uzinzi. Because at the end. Maana pale mwisho. Even when you make it in the rapture. Hata wakati utakapofanikiwa kunyakuliwa. The raptured church. Kanisa lilo nyakuliwa. Must present herself before the judgment seat of Christ. Lazima litasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Different rewards. Kutakuwa na thawabu tofauti tofauti. In Spanish they say diferentes. Katika Uspaniola inasema diferentes. He will give different rewards. Ataleta thawabu tofauti tofauti. It will not be a title deed. Haitakuwa ni cheti cha shamba. It will be the proximity of fellowship with Jesus. Itakuwa ni ukaribu wa kushirikiana na Yesu. Listen to me somebody. Hebu nisikize mtu. So he say. Kwa hivyo anasema. Those who lead many to the righteousness of God. Bali wale wawaongoza wengi katika haki ya Mungu. You will shine like the stars. Mutangaza kama nyota. There is heaven. Kuna binguni. But the stars shine out. Lakini sasa nyota zaangaza zikitokezea. You will shine out. Sasa utaangaza ukitokezea. What does that mean to the church? Hiyo inamaanisha nini kwa kanisa? That means time has come. Hiyo inamaanisha wakati umefika. For the church. Kwa kanisa. To lead people to the righteousness of God. Kuongoza watu katika haki ya Mungu. God is asking the church a question. Mungu anauliza swali kwa kanisa. Je, have you led people into the righteousness of God? Je, umeongoza watu katika haki ya Mungu? Why would God ask such a question? Ni kwa nini Mungu auliza swali kama hilo? Only when he is sure. Ni wakati tu ambapo ana hakika. That the church kwamba kanisa has not led people to the righteousness of the Lord. Halijawaongoza watu katika haki ya Mungu. Listen to me somebody. Nisikize mtu. The deeper revelation. Ufunuo wa ndani. Is that. Ni kwamba. The time for end time revival. Wakati wa uvivio wa nyakati za mwisho. Harvesting many souls from the streets. Kuvuna nafsi mingi toka kwa mitaa. The dark streets of this world. Mitaa ambayo ina giza ya dunia hii. That time has come. Huo wakati umekwisha fika. That's why he asked. Ndiyo sababu ameuliza. Have you led people into the righteousness of God? Je, umeongeza watu katika haki ya Mungu? When people see you. Wakati watu wanapokuona. Do they see the righteousness of the Lord? Je, wao huona haki ya Bwana? When God asks such a question. Wakati Mungu anapouliza swali kama hilo. That means the church has fallen. Hiyo inamaanisha kanisa limeanguka. Below the righteousness of God. Kwenda chini ya viwango vya haki ya Mungu. There will be a way for the Lord. Kutakuweko na njia kwa ajili ya Bwana. The devil is a liar. Shetani ni muongo. He will be kicked out. Atagongwa kwende nje. There is power at that cross. Kuna nguvu pale msalabani. There is power in the blood. Kuna nguvu katika damu. If you go to London. Ukienda London. They are preaching money. Wanahubiri pesa. If you go to Switzerland. Ukienda Swizi. They are preaching money. Wanahubiri pesa pia. Germany. Every
Everywhere we go, Ujerumani kokote tuenda. Everybody is preaching the wealth of the earth. Kila mtu anahubiri tu mali ya hapa duniani. But where is the wisdom of the Holy Spirit? Lakini hekima ya Roho Mtakatifu iwapi sasa? Church of Christ. Kanisa la Kristo. You have led people away from the righteousness of God. Umeongoza watu mbali na haki ya Mungu. That's why God. Ndio sababu Mungu. Is asking today. Anauliza leo. Have you lived in the righteousness of God? Je, umeishi katika haki ya Mungu?